zipata na hujui ulizipatia wapi, hutakumbuka. Kumbe ni yule mchungaji uliyemsonya, ni yule mzee wa kanisa uliyemsonya. Ukishasikia ni kiongozi wa kanisa na mliomba kwenye kibaraza akachaguliwa, uwe mwangalifu. Tujifunze kwa Daudi. Sauli lilikuwa liovu na ameshamtia mikononi, lakini akatamka, siwezi kumgusa masihi wa Bwana. Ni kweli mzee wa kanisa ana tabia zake, lakini usichukue hiyo laana yake. Unachoweza kufanya ni kumwambia ukweli. Tulio wengi hatuwaambii ukweli katika hali nzuri. Mwambie ukweli alafu muache. Lakini ukimchokonoa chokonoa, mimi simo yatakayokupata. Utashangaa wewe haufanikiwi. Kumbe ni mchungaji unayemsumbua. Sasa leo tunaendelea na somo letu tuliloanza jana. Jamani, jana usiku mkutano ni mkubwa. Nimetiwa moyo kwamba usiku wa leo nitafundisha somo la familia vizuri tu, ambalo nilihisi kwamba masomo haya sasa mbona siku ni chache, mambo mengi sitasema, lakini kumbe usiku mkutano unajaa mchungaji. Na hivyo nina furaha kwamba usiku nitakuwepo kwa furaha. Sasa jana tulianza kumwangalia huyu kichwa cha nyumba, kwamba umeoa. Mimi nimekubali. Uliponiambia lilo lako limekudondokea, mimi nikakubali. Nimekuwa mke wako. Na wewe kijana hujaoa. Unamfukuzia binti fulani. Unajua wewe kwenye wajibu wako unatakiwa ufanye nini? Jana tuliona kwamba unapaswa kumpenda. Mpende kama kitu cha thamani. Mbebe kama mayai yatavunjika. Mbebe kama kikombe cha udongo kitavunjika. Kibebe kwa namna yake, ndivyo Mungu alivyokiumba. Na bado Mungu amekufundisha kwamba we mwanaume, ishi naye kwa akili. Ukisoma Mithali 1:7, neno la Mungu linasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Sasa kwenye hili fungu la Petro wa kwanza 3:7, Mungu anawaambia wanaume muishi na wake zenu kwa akili, according to knowledge. Hiyo knowledge ndio ile ya Mithali 1:7. According to knowledge. Hiyo knowledge inapatikana kumcha nani? Ndio maana nikasema ili mwanaume aweze kupenda mkewe, apende Mungu. Kama ambavyo ili mwanamke atii mumewe, amtii Mungu. Sasa mwanaume anatakiwa kuchimba hii knowledge, haya maarifa, kwa kusoma neno la Mungu, kwa kumuomba Mungu, kwa kusoma mambo mbalimbali. Soma kitaalamu mwanamke alivyoumbwa, soma. Jifunze kisaikolojia mwanamke yukoje. Utaishi naye kwa furaha sana. Wanaume huwa watuelewi. Yaani mna haki kutokutuelewa. Niwaambieni, kweli wana haki wasituelewe. Mimi nina gari fulani ambalo hata ukiendesha hivi hawakusimamishi. Lakini kijana wangu akawa amenunua aina ya gari, nikawa namwambia mume wangu, yani mimi ili gari nalipenda. Yani mimi ili gari nalipenda. Yani mimi ili gari nalipenda. Hivi kweli hiyo akili? Eti hiyo akili unavyoona. Unalipenda hili, kwa hiyo lile pale haulipendi au? Yani hata mimi mwenyewe ni mwanamke. Yani mimi mwenyewe ninayefundisha haya ni mwanamke, na ule wanawake huko kwangu pia. Mwanamke, ishi na mimi kwa akili. Sawa, usifikiri nafundisha hivi afu wanawake umeondoka. Wanawake upo, ila najua kwenda nao sasa. Bwana ananihekimisha nijue kwamba breki mimi mwanamke. Wanaume, ukitaka uishi kwa furaha, maisha marefu yenye furaha, penda mkeo mpaka mkeo ajue. Sisi wanawake ni waajabu sana. Mwanamke akijua kwamba unampenda, ukimwambia mke wangu sina pesa, eti si wanawake tuna shida? Haka. Hatuna shida. Hatuna.
Lakini kunipenda unipendi, hata ukinipa nini najua unipendi. Hapo hapo atuelewane. Mwanamke anataka kupendwa. Nikisema nisikilize. Amevaa kinguo chake, mwambie mama leo umetoka. Yaani wanawake watu najisikia vizuri na unatembea kabisa na unaringa, maana mume wangu ninayempenda ashaniambia mimi nimependeza. Sasa mke wako avae nguo ndefu kama hii yangu, usemi. Akivaa sketi kama ya mdogo wake, usemi. Akisuka nywele, usemi. Akichana nywele, usemi. Akiwa na ndefu ndefu, usemi. Fupi, usemi. Hakuelewi. Bahati mbaya huko anakotembea wanaume wengine wanamwambia mama fulani leo umependeza. Halafu anawaza kile nilichoko nacho nyumbani nini? Wajibu wa pili ni kumtunza mkewe. Mwanaume ana wajibu wa kutunza mkewe kama mwanaume Yesu anavyotunza mkewe. Waefeso 5:29 anasema, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kumlisha na kumvisha kama Kristo anavyolitendea kanisa. Niwaambieni kitu. Kristo amenivisha haki yake ili mimi mdhambi mwenzenu niweze kusimama mbele yenu. Huyu ni Kristo amenivisha vazi lake la haki. Sistahili hata kidogo. Sistahili mimi, bonge la mdhambi, sistahili. Lakini haki ya Kristo inanistahilisha kubeba vyombo vyake vitakatifu. Tunachofanya kwenye kambi hili, watumishi wa Mungu, ni Kristo analilisha kanisa lake kupitia sisi vyombo vyake. Sasa mwanaume yeye ana mke, lakini hajui mke anakula nini. Sikiliza Timotheo 1, Timotheo wa kwanza 5:8 anasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko asiyeamini. Kizazi hiki cha leo tunalaumu wazazi wenzangu kwamba malezi yana changamoto, maadili yamemomonyoka. Nataka niwaambie wanaume, mna mchango wa maadili kumomonyoka. Mama anapoenda kutafuta mahitaji, tangu asubuhi anarudi usiku, watoto wanakaa na nani? Wakati Mungu amemuumba mwanamke ni mlezi. Lakini mama hapati chakula kutoka kwako. Mama hapati mavazi kutoka kwako. Mahitaji yote ya msingi mama hapati. Mama inabidi aondoke, watoto wamelala, anarudi tena giza, anatafuta mahitaji. Na mwanaume nyumbani yupo anayamba yamba tu. Haujui mimi mwanaume? Haujui mimi mwanaume? Aliyekuambia mwanaume suruali nani? Mwanaume ni matendo yale ya mwanaume. Na ndio sababu wanaume wengi leo wanaona wake zao hawana heshima na adabu. Naomba leo uelewe. Sio kama mwanamke anapanga sikuheshimu. Mwanamke anayekula ugali wake, anayevaa nguo zake, anayepata mahitaji yake na ya wanaye, hapangi ya kudharau. Heshima inaondoka tu. Anakuheshimu anaanzaje? Kama Mkristo anajitahidi, lakini haiwezekani. We baba, kwani umekuwaje? Una hata aibu, unakaa chini unakula kabisa. Hey, ugali mtamu mama, ongeza mboga. Aongeze mboga kutoka wapi? Na wamama hawa Mungu awabariki. Wamama wana mizigo. Mama wa watu anadunduliza dunduliza, anapata kanyama nusu ili watoto wake wapate hata kipande kimoja kimoja na mchuzi. Ungeniongezea mimi baba. We mjinga. Kama unajua we baba, si ungeleta kilo moja? Watu wa Mungu, ninamaanisha mwanaume, fanya wajibu wako. Jamani, mwanamke ni msaidizi wako. Tunaposema mwanamke asaidie mumewe vitu vidogo vidogo, fanya vikubwa. Baba, vidogo hufanyi, vikubwa pia hufanyi.
Lakini sasa ana vimichepuko, afu sijui kwa nini wanaume ambao hawana hela wasumbufu. Unajua wao ndio wasumbufu. Wakati wenye pesa wanawaza aongeze mradi mwingine, huyu mwenzangu na mimi yeye anayepata 10,000 anawaza mchepuko. Shindwa. Wamama wana mateso, wanazeeka kabla ya siku. Hana furaha, afanye nini? Kuolewa ameolewa, lakini kila kitu anafanya yeye. Alafu huyu mama anakuazika kama nini? Huyu baba linachaguliwa shemasi na masharti kule ajuaye kuisimamia nyumba yake. Lakini mama sasa hawezi kusema, jamani hilo msilichaguage, hilo alifai ujue. Akina baba amkeni. Hujui unachofanya. Watoto wako wanajua kwamba mama yao ndo anahangaika. Subiri watoto wake wakue huyu mama. Hivi wa baba wengi unajua amuelewi. Jifunzeni kwa wazee, wa baba wenzenu. Nyie vijana jifunzeni kwao. Wa mama watu wazima, wale watoto wamekuwa wameoa na kuolewa, huwa wanastawi. Wakizeeka yani wanastawi, wanarudi ujana. Leo yuko Mwanza, kesho Biaramuro, tena apandi basi. Anatumiwa na tiketi ya ndege. Alafu wewe kijijini huku uliko unabaki tu babu na jina umebadilishwa. Wale kuku wangu umefungia, kuna paka wa jirani fungiamo. Babu, vipi ile ndizi yangu imekoma? Ah, sasa babu wamesema niende Biaramuro na hapa ni karibu, mama anakula raha. Bado hamjajua nyewe baba, jifunze hili, tunza mkeo. Watoto wanajua. Watoto wanawatembelea baba na mama. Mama, mama, ulisema unataka shingapi vile ya banda lako hapa la kuku? Ewe baba, hata 200,000 tu. Mtoto anahesabu 300,000 anampa mama yake mfukoni. Alafu pale wakikaa baba na mama, mtoto anachukua 50,000 anampa baba. Anachukua 20,000 anampa nani? Mama. Alafu mama baadaye anamwambia baba, sasa mzee, si unaona hapa tuna wageni, kwa hiyo mahitaji ni mengi, uniongeze hapo hela. Na kwa vile kuna wageni, baba na anaraka pewa hela, anafurahi. Baba anachukua 30,000 anampa tena mama. Mama amekuwa na ngapi? Oh, nachezea wa mama nini? Wajifanye mjanja sasa hivi, utakoma. Kaa vizuri na mkeo. Wamama wana siri kubwa sana na watoto wao, hasa watoto wao wa kiume. Wanawapenda mama zao. Baba mbele ya watoto, jizuie, yani jikombe kombe kwa mkeo. Watoto wanaweka akiba. Sawa? Hiyo si imewaingia eh? Namba 3. Kuishi na mke kwa akili na sio kwa kutumia nguvu. Tumesoma hilo fungu jana. Ya kwamba kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili. Kaa na mke wako kwa akili. Kwenye kula, kaa naye kwa akili. Kwenye mavazi, kaa naye kwenye akili. Mkienda kule chumbani, kaa naye kwa akili. Baba unafunga magoli kama una akili nzuri, anakuangalia tu anasema huyu. We muache tu. Mama akizeeka akuhitaji tena. Anaenda kwa wanae, we huku unakaa unateseka. Kaa naye kwa akili chumbani. Katika ujana kaa naye kwa akili. Ukichukua magoli unafunga kama una akili. Hiyo ni akiba unajiwekea. Baadaye hakuhitaji. Ndio unakuta mama anakula raha, anazunguka kwa watoto. We unabaki huku huku. Vipi mama hajarudi? Eh, bado. Twenenda Zayuni, utaenda peke yako. Mama anafaidi. Akina baba, miongoni mwa vitu vinavyowafanya wafe mapema ni hicho. Wakati wa mama wanawekeza, baba hawawekezi. Akina mama wanawekeza kwa watoto. Sikia huu mfano, uishi na mkeo kwa akili. Umerudi kutoka kwenye biashara, kutoka kazini, kutoka shamba, na unafika tu mama anakushtakia. Yaani huyu mtoto wako leo alipiga kuku wa mtu. Baba na ile hasira unachukua fimbo unachapa mtoto. Mtoto akilia anaenda kwa nani? Anaenda kwa nani?
Alafu mama anamwambia, we nawe, mimi nakwambiaga babako mkali, si unaona sasa? Hivi hapa adui wa mtoto ni nani? Mtoto anaona adui yake ni nani? Baba, si ndio? Lakini kwa hakika adui yake nani? Akiba umeweka. Baba unapata pesa, unampa mkeo, kamlipie mtoto ada, kamnunulie mtoto vifaa vya shule. We mama unaenda unanunua, mtoto anaona nani anafanya? Alafu siku ya mtoto anaenda shuleni sasa, boarding, baba amekupa shilingi ngapi? Amenipa 1,050. Jamani, baba John na yeye sasa timu nzima 1,050. Ah, mama anachukua 10,000 au hata 5,000 anampa mtoto. Huo ni uchawi mama, unaloga. Kisaikolojia mtoto anasahau ada kwamba ililipwaga na baba. Uniform na madaftari vililipwa na baba. Na ile 1,050 anaona ile 10,000 ina thamani na mama yake ndiye anampenda. Wamama msifanye hivyo. Usifanye hivyo. Unataka kuongeza, mpe baba aongeze. Ninamaanisha baba ishi na mkeo kwa akili. Chukua mtoto wako mara nyingine. Nendeni dukani aone. Nunueni vitu akiona. Sawa sawa. Fanya vitu mtoto akiona. Aone kwamba wewe unafanya nini? Unafanya. Ishi na mkeo kwa akili. Sisi ishi na sisi kwa akili. Unajua kwa nini? Mwanamume, hii naongea kwa sababu naenda huko duniani, kila mtu anasikiliza. General sasa, sio nyie tu hapa. Najua nyie mnaga michepuko, watu wa Mungu. Mwanaume anaweza akawa na mchepuko na watoto wakazaliwa na mke wake hatajua nyumbani. Lakini mwanamke akichepuka tu inajulikana. Unajua kwa nini? Kwa sababu mwanaume alivyoumbwa, kitu tunaita love na sex havina uhusiano. Kingine kikipita mlango huu, kingine kinapitia mlango ule. Naongea na wewe mwanamke. Usibebe kichwani, mme wangu anachepuka, mme wangu anachepuka. Jua kwamba ameteleza, lakini anakupenda wewe. Wenyewe anaweza kufanya hivyo bila hata kumpenda. Ndio maana nimekusisitiza mwanamke, kaa kama mwanamke vizuri. Sawa, acha kununanuna, onekana vizuri ili abaki kuwa wako. Haya, tunaongea na mwanaume hapa. Ishi na mkeo kwa akili. Mtunze apendeze. Tunasoma Malaki 2 fungu la 14 na 16, lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako, uliyemtenda mambo ya hiana. Ingawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Wakina baba wengi wanawatenda mambo ya hiana wake zao. Usimtende mkeo mambo ya hiana. Yeye ni mke wa agano lako, mke wa ujana. Ulimuahidi katika viapo vya ndoa kwamba utamtunza, utampenda, utaacha wengine wote, utaambatana na yeye. Wajibu wa nne ni kumfanya mkeo awe mwenye furaha daima. Yaani kazi ya wewe baba ni kuhakikisha mke wako anakuwa mwenye furaha daima. Hawi na mwenye furaha kwa sababu mna mali nyingi, aa. Anakuwa mwenye furaha kwa sababu unampenda na kumthamini. Kwa hiyo huyu mama atakuwa mwenye furaha. Amebeba jembe anaenda shambani, anaimba vinyimbo, ana furaha. Anapika jikoni, ana furaha kwa sababu mume wake anamthamini. Na sisi ukituthamini tunajua. Kiatu cha mkeo kimeenda upande. Alafu mke anapata ujumbe kutoka kwenu kijijini. Asante sana, tunawashukuru, Mungu awabariki. Ile 500 mliotuma tumeipata. Hivi huyu mama atajisikiaje? Na umetuma bila kumwambia, kwani alikwambia yeye angekukataza? Na ndio maana wamama wengi wanaonekana wana roho mbaya. Kumbe hawana roho mbaya, ni huyu baba ndiye anamtengeneza awe na roho mbaya. Unamtunza dada yako mwenye mumewe, unaacha kutunza mkeo. Na mengine majinga zaidi. Linasomesha wapwa zake watoto wa dada yake, linaacha kusomesha wakwake. Eti ukoo wetu, ukoo wenu una jina lako wale?
Hivi unajua kuna wanaume wengine akili zao nazo kama vile madishi huwa yanayumba. Kuna namna unajua dishi alikamati vizuri eh? Mara linakamata channel, mara linaachia. Mtuvumilie tu wanaume. Mtuvumilie tu, sawa? Kumfanya mkeo awe mwenye furaha. Tulisoma fungu la Kumbukumbu la Torati 24 na fungu la 5. Apate kumfurahisha mkewe aliyemtwaa. Mithali 15 fungu la 13. Kanuni ya kuandika mafungu, unaandika kwanza mafungu afu unaandika kitabu, hutasahau. Mithali 15:13. Moyo wa furaha huchangamsha uso, bali kwa huzuni ya moyo roho hupondeka. Kama mwanamke kenye furaha, eh? Moyo uliochangamka hapa usoni huwa panakaa sawa. Jamani, ukiwa na huzuni huku moyoni, huku usoni inaonekana, na ndio ile unazeeka kabla ya wakati. Sasa baba, wewe saidia mkeo. Mhubiri 9:9 tulisoma, uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye. Wajibu wa tano mwanaume, kumfanya mkeo aheshimike katika jamii. Ni wajibu wa mwanaume kufanya mkewe aheshimike kwenye jamii wanayoishi. Muinue mkeo, muelimishe, mpe mtaji wa biashara ili asiwe omba omba. Mvishe vizuri ili awe na ujasiri. Mavazi yana kitu kisaikolojia. Ndio maana hata watoto wadogo ukiwa unamvalisha hovyo hovyo unamuharibu. Kivalishe kitoto chako vizuri. Hapa tuelewane. Ninaposema kuvaa vizuri, sijamaanisha nguo za gharama, hapana. Ninamaanisha nguo iliyo safi, unapasi nyoosha vizuri. Hiyo. Mwanaume muelimishe mkeo. Muelimishe neno la Mungu ili aelewe. Mfundishe mkeo. Sabato inatunzwaje? Kazi ya kuhani nyumbani. Kwenye ibada unafundisha madhara ya kula zaka, madhara ya kuvunja sabato, madhara unafundisha, unamuelimisha mke wako. Muelimishe mkeo hata vyakula. Muelimishe mke wako. Ruhusu mke wako afanye biashara. Kuna wanaume wanakataza wake zao asijishughulishe. Mwanaume wa namna hiyo hapendi mkewe. Unajua kwa nini? Ikitokea umekufa je? Mpende mkeo mpaka utakapokufa. Mama huyo asimame na miguu yake bado ukiwa hai. Mama asiwe omba omba. Hodi Mama Joni, samahani, tunakusanya ule mchango wa 500 wa msiba kama tulivyozoea. Mimi sina mpaka Baba Joni arudi. Hiyo ni aibu mwanamke. Mwaibu. Na ana mwanamke, huyu mwanamke ana mume, wanamuonaga mwanaume akitoka mle ndani na suruali. Afu mwenye ukitembea na suruali kama mwanaume vile. Aliyekwambia mwanaume ni kufunga magoli nani? Mwanaume ni kutunza familia yake. Umeambiwa ujifunze kwa Yesu. Na Yesu anatunza familia yake. Mke wake anamtunza, analisha mkewe. Anampenda, anamhurumia, anamsamehe, anamtia moyo. Umeanguka Debora, amka tena uendelee. Huyo ni mume Yesu. Kwa nini wewe uwezi? Kosa alikukosea mwaka juzi, unalikumbuka mpaka leo. Ambatana na mkeo. Jambo la sita, mwanaume, Biblia inasema wazi katika Mathayo 19 fungu la 5, Bwana Yesu anasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu anarudia tena maneno yake aliyoyasema katika bustani ya Eden ya Mwanzo 2 fungu la 24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Tumesoma lile fungu la Waefeso ya kwamba hakuna mtu anayeuchukia mwili wake, bali huulisha na kuuvika.
Mke wako ni sehemu ya mwili wako. Ulishe vizuri, utunze vizuri. Sasa kuna wanaume ambao hawaambatani na wake zao. Kwani kuambatana maana yake ni nini? Kuongozana kila mahali? Hapana. Kuambatana na mkeo ni mawazo yenu ni mamoja. Unamjua mkeo. Akiwa na furaha, akiwa na huzuni. Kuna madume hayajui kabisa kwamba mkewe zile kope alizo nazo zile za bandia sio zake. Yaani haambatani naye, hajui. Hivi wewe mkeo, mpaka huku nje tushtuke kwamba yule mwanamke mbona usoni mweupe sana, miguu mieusi. We baba uko wapi nyumbani? Sina maana uambatani naye. Nilipenda sana, kuna mchungaji alisema hicho kitu hapa. Mpaka watu wa nje waone, ina maana mwenzi ndani haelewi. Mnakaa na mkeo, mnapanga madili yenu. Sasa tuongeze kununua shamba, mke wangu, si ndio? Tukanunue wapi? Sehemu fulani mnapatana. Sawa mume wangu. Limwanaume linachukua simu. Alo mama, au alo baba, bali za huko. Mimi na mke wangu tumepanga kununua shamba huku. We vipi, una akili? Utanunuaje shamba huko? Huku hujanunua shamba? Au utajengaje huko? Huku hujajenga. Jenga huku kwanza. Haya sawa. Kama ana akili kidogo zimebaki, harudi kumwambia mkewe wazazi wamesema. Atasema nimeona kwanza tujenge nyumbani. Mjinga wewe. Wazazi, sisi wazazi wenu tunabaki kuwa washauri tu, hatuwapangii maisha yenu. Ambatana na mke wako, pangeni mambo yenu. Mnataka ushauri wewe na mkeo, tutawapa. Lakini sio kama wewe kila kitu unaenda kuuliza nyumbani kwenu. Wewe ni, hiyo ni familia yako, hiyo ni serikali kamili. Ishi na mkeo vile mnavyotaka, bila kumkosea Mungu wala sisi wazazi wenu. Ambatana na mkeo. Wajibu wa saba ni kukidhi hitaji la mke la tendo la ndoa. Mchungaji, kwa vile nimekuja makambi watu ni wengi, lakini nilikuwa nataka yani dakika, yani kikundi hivi cha wanandoa tu. Huko kuna shida sana. Akitafaa, kwa sababu watu ni wengi, nikiongea bila maiki haitawezekana. Na nikiongea na maiki, na wajua jamaa zangu watakuwa wanakaa pale wanasikiliza mambo yetu. Katika Wakorinto wa kwanza 7:3, Biblia inasema mume na ampe mkewe haki yake. Wanaume wengi hapo wanajikwaa. Rejea kwenye fungu la Petro wa kwanza 3:7. Katika hilo jambo, ishi naye kwa akili. Wewe na yeye mmeumbwa tofauti. Jifunze. Mimi wanaangaliaga wanao, sio mpenzi wa mpira, lakini kama huwa naona kwamba naona huyu anampasia huyu, huyu anampasia huyu, sioni akichukua mpira moja kwa moja golini, go. Waangalie kwanza. Usijikwae hapo na umuulize. Muulize, mke wangu, hivi niko sawa? Wamama wengi wanavumilia, hasa hawa wadogo wadogo wanaoendelea kuzaa watoto. Anavumilia tu, lakini unakuta mama kila saa yuko hivi. Akitoka huku anageuzia huku. Yaani mnaanza safari kutoka wapi? Kahama. Hamjafika Katoro. Baba hata haangalii mwenzake yupo au hayupo, lenyewe lishapaki gari limefika. Mwanamke anakasirika, anasema jamani, hili mimi hili jamani nilifanyaje hili? Acha kumpa mkeo magonjwa ya bila sababu. Ishi naye kwa akili. Wajibu wa nane ni kumlinda mke na mishale inayotoka nje, kwa ndugu, kwa majirani. Mwanaume, kinga mishale ikupate wewe kwanza. Unakinga mishale. Sasa kuna wanaume anakaa pembeni, atajua mwenyewe huyu mwanamke. Mishale inamtandika mkeo. Sijasema ukampendelee, usimpendelee, lakini mlinde na mishale. Yani wifi, mlinde mkeo. Kwani dada amekufanyaje? Sasa unaniambia mimi, kwa nini umwambii mwenyewe? Na huyu ni wifi yako, sina mpango wa kumwacha. Hapa kafika. Ongea naye, mpatane.
yani huyu mwenga huyu, yani mimi ananipikia mo chakula sio. Ha, mama, ungemshukuru mtoto wa watu. Mimi ndio ninayempa pesa. Hiyo, huo ndio uwezo wetu. Mkinge mkeo, mkikao wenyewe unamwambia mke wangu, wazazi hawa wanapita, wametusalimia tu. Hakikisha unamuuliza mama anapenda kula nini. Na unajua wazazi wakija kwa watoto, watoto huwa wanajinyima ili wazazi angalau, si ndio eh? Na wewe sasa mzazi usikae sana. Unakaa wewe mpaka watoto wanaishiwa kila kitu. Salimia kidogo uende. Mfaridi anapougua mkewa ukusononeka. Hapo sasa. Wacha nishuke, nitaishia hapo hapo ndo ninaishia hapo. Ngoja. Wamama walivyoumbwa kwa sababu wao ni walezi. Mwanaume akiugua, mama anaomba ruhusa kazini, aendi shamba, aendi kwenye biashara. Anauguza nani? Na ukicheza huli. Hey, nifunike tu, nifunike, nifunike. Hey, mme wangu kunywa basi ya kakauji. Mm-mm. Mama anaenda anapika kingine analeta. Mama anazunguka kupika. Sasa baba mkewe akiumwa, wanaume nyie mnaonisikiliza nyie. Hujapona? Kama jirani, hujapona? Wakati wewe ukiugua mkeo anakaa pembeni anakugusa kabisa kwenye paji la uso. Pole mume wangu. Ngoja nikukande kwanza kidogo joto lipungue. Unaenda wapi mke wangu? Naenda kununua maziwa nije nikukorogee uji. Akaa papa mtume tu mtoto. Kumbe wewe unajua mtu akiuma mwenzie akae, mbona wewe ukaagi? Eh? He, nifunike tu. He, nifunike tu. Kumbe mtu akiuma mwenzie amfunike. Wewe mbona unifunikagi? Umemkuta amelala. Umerudi umemkuta hapo hapo. Eh? Leo chitakulia. Vipi sasa? Naumwa. Anachojali leo hapa hatuli. Yaani wababa sijui wakoje. Kumbe ungefanya nini? Sikiliza, mke wako ni mjamzito. Amepika chakula amewatengea. Jamani, ujauzito duniani haupo, mbinguni wanakutafuta. Hupendi kula kama ukiwa kama mimi, huli kitu. Amewatengea. We huli? Mimi hapa sijisikii kula iko chakula. Ha, haya, baba anameza matonge makubwa makubwa. Kwa nini usimuulize mkeo? Sasa we huli iki, ungependa ule nini mke wangu? Mimi ningependa hata ningepata ndizi ya kuchoma, ningefurahi. Baba unaonaje ukikimbia ukatafute ndizi ya kuchoma huko? Na mtoto yule ni wakwako kumbuka. Lakini huyu mama unaanza kumstresi mtoto kabla hajatoka tumboni. Tutajifunza malezi ya watoto. Msaidie mkeo mlee mtoto aliyoko tumboni, baba unahusika sana kulea. Kwa hiyo mama anakuwa na huzuni mtoto hajatoka. Unamsukuma sukuma mkeo. Kwa nini usimuulize mke wangu? Na napenda siku hizi unatakiwa msindikize kliniki. Ukajue maendeleo ya mtoto wako. Mpende mke wako. Mvalishe vizuri. Mke wangu, una nguo ya makambi? Mke wangu umeshashona. Lakini wamama wengi wanashona nguo zao. Sasa mnikumbushe mchana. Nisome dondoo ya roho ya unabii inavyosema. Inavyowaambia wanaume. Mchana mnikumbushe. Nikisahau hapa mkumbushe, nisome hiyo dondoo ya Mama White inavyosema. Kama wanaume wangefanya vile inavyosema, wanawake wangekuwa na furaha sana. Wanaume, ishi na mkeo kwa akili. Lakini jambo la kumi, msaidie mkeo kiroho, msaidie agundue madhaifu yake. Ndoa yako iko hivyo ilivyo kwa sababu ya ninyi wawili mmeitengeneza iwe hivyo. Ndoa ni chombo ambacho wewe mwenye iko chombo unatengeneza vile. Ukitaka iwe yenye furaha itakuwa. Ukitaka iwe na huzuni itakuwa. Mungu wa mbinguni ajuae kufundisha kwa njia ya Roho wake Mtakatifu, ninamuomba sana atufundishe. Ili nyumbani tuishi vizuri. Ili twende na familia zetu. Ikiwa baba ufanye wajibu wako, hauendi na huyo mama, hauendi na hao watoto.
Tusimame tuombe. Tuombe. Mtakatifu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa kutupatia nafasi hii ya pekee. Tumejifunza kwa jinsi ya kibinadamu. Tunaomba uweza wa Roho yako Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli, amfundishe kila mwanaume aliyoko hapa na aliyesikia sauti hii, ili Baba akatengeneze mambo ya nyumba yake kama ulivyomwambia Ezekia, na hao wanaume pia unawaambia watengeneze mambo ya nyumba zao, kwa jina la Yesu, amina.